Uharigani mwana familia wa michezo, na kukumbusha hii ni Sports Buzz TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ama kuona video hii, basi tafadhali subscribe kwa taarifa kemkemu za kimichezo. Na kukumbusha mimi ni Frejons, nifate kure Instagram na tumia jina hilo hilo kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Na leo nakuletea uchambuzi na kikosi cha wekundu wa Simba kitakachokwenda kuanza mechi dhidi ya maokamikate wa Dar es Salaam. Na tukumbuke baada ya kuvuna alama 6 katika viwanja tofauti tofauti, klabu ya wekundu wa Simba imesha kuisha tua katika mkoa wa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kujiandaa na mechi dhidi ya waokamikate wa Azam Football Club. Kikosi hicho kinachonolewa na Abdelhaki Benchika kimekuwa na mabadiliko mengi sana katika siku hizi za hivi karibuni. Na leo tuangazie kikosi ambacho kitakwenda kuanza chini ya kocha huyo Abdelhaki Benchika, ambapo tutaona mabadiliko mengi, na kocha huyo amekuwa muumini wa mifumo mbalimbali. Katika nafasi ya goalkeeping, tutakuwa na upinzani mkubwa baada ya mechi iliyopita dhidi ya Tabora United kumuona Ayubra Kred. Basi tutegemee marejeo ya Aishi Saru Manula katika lango katika mechi hiyo dhidi ya Okamikate hao. Lakini katika nafasi ya namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe. Amekuwa na consistent performance katika mechi mbalimbali, hivyo atazidi kukaa katika nafasi ya pili. Lakini pia nafasi ya namba 3 atasimama Mohamed Zimbwe Junior baada ya kurejea katika michuano ya AFCON. Amepata nafasi na kuendelea akiwa na utimamu wa mwili kabisa. Nambari 4 atasimama Hussein Kaz baada ya kuonyesha kiwango bora zaidi katika michuano ya Mapinduzi lakini pia ligi kuu. Basi kocha Abdelhaki Benchika amezidi kumuamini Hussein Abel Kaz. Lakini pia nafasi ya namba 5 itasimamiwa na Che Malone Fondo. Amekuwa na kiwango bora zaidi katika mechi nyingi na kuonyesha performance nzuri zenye consistency, hivyo atasimama katika nafasi ya namba 5. Lakini nambari 6 atasimama Sadio Kanuti, wengi wao tunapenda kumuita Putin, atasimama katika nafasi hiyo ya namba 6 kuzuia mashambulizi ya Azam. Lakini nafasi ya 7 atasimama Luis Jose Mixon ama Conde Boy muite hivyo, atasimama katika nafasi hiyo ya nambari 7. Lakini kocha Abdelhaki Benchika amependa kutumia viungo watatu katika mfumo wake wa 4-3-3-2. Hivyo atatumia Fabrice Rwambangoma, lakini pia atamtumia Babakari Sali katika nafasi ya kiungo ili kulainisha kiungo ama kulainisha wapinzani kuelekea mbele kushambulia. Lakini pia katika nafasi ya namba 9 atamtumia Pa Omar Jobe baada ya kuona katika mechi iliyopita Pa Omar Jobe akifanya vizuri baada ya kufunga close nzuri baada ya Clatous Chota Chama kuweka close hiyo katika lango. Lakini pia nambari 10 tutegemee kumuona mwamba yule yule Clatous Chota Chama ambaye amefanya makubwa katika mechi iliyopita, huku nambari 11 tumuone Saidon Tibazonkiza akifanya maajabu katika nafasi hiyo ya nafasi ya 11. Na hicho ndio kikosi ambacho kitakwenda kuanza chini ya kocha Abdelhaki Benchika. Yapi maoni yako? Basi acha maoni yako.